ni kama kuita mkutano wa shareholders. Mnaelewana? Shareholder akikupatia kazi unaenda kufanya. Lakini AGM ikifika, sasa unatoka unaambia shareholder, sasa wewe mimi nifanya, nimefanya na ningependa niendelee na hii kazi. Kama ni mimi sasa siwezi kuendelea, lakini niko na uwezo wa kusema mimi naona fulani yako na uwezo wa kuendelea pahali ambapo mimi nimefikisha. Ama inaendaje jameni? Ama inaendaje? Sili namna hiyo? Na hivi karibuni tutaongea, yeah? Na ndio tuweze tuelewane. Na ndio tuweze tusongeshe kazi mbele. Hatuna nafasi ya malumbano na mambo ya kusema hivi ama hivi. Tunataka uchaguzi ukuje, tumalizane nao, turudi kazini ile wananchi wanataka itendwe. Sindio? Sili namna hiyo? Tumekubaliana? Ni wangapi tutatembea na wao safari hii? Nione kwa mikono, ni wangapi wanasema tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Sisi hatuna hasira na mtu. Sisi hatuna shida na mtu. Sisi tunapenda wote, lakini tunataka kazi iendelee. Ama ni namna gani? Tunataka kazi iendelee. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana.